Sharing, you are most welcome. You are most welcome. You are most welcome. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. What a wonderful day. Leo ni siku tena ya neema ya baraka. Bwana ameifanya tufurahi na tushangilie. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ushuhuda wa leo. Ushuhuda wa leo ni mwingi kuliko kawaida. Leo Bwana ametenda tena mema. Leo Bwana amekuwa mwaminifu.
Nachukua nafasi kukukaribisha mtoto wa Mungu. Ninaona wengi wetu tumekuwa tayari. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Hallelujah. Hii ni usiku tena ya imani. Hii tena ni usiku ya kuruka juu kama tai. Hii tena ni usiku ya kuenda juu kwa mabawa. Hallelujah. Bwana akupandishe viwango tena. Bwana akupandishe ngazi tena. Bwana akupeleke ngazi zisizo za kawaida. Ninakubariki siku ya leo. Ninaomba neema ya Mungu isitoke kwako. Na baraka za Mungu zisipunguke kwako. Sifa kwa Mungu wetu. Nasema sifa kwa Mungu wetu. Nasema sifa kwa Mungu wetu. Hallelujah. Glory to Jesus. Without taking much time, I will request that we pray. Let me request Kubai to pray for us. My son, I believe the sound is clear. Pray for us. Okay, let us pray as we begin. Dear Lord, we thank you for this wonderful evening. We thank you for this fire you've brought us. You are Ebenezer. We have testimonies to tell of your goodness, Lord. Thank you for sparing our lives. Thank you for giving us another chance. Lord Almighty, King of Glory, it is for your glory that we are alive today. It is for your glory that we exist, to honor and to praise your name. As you say in your word, let every creature that has breath praise the Lord. We are praising you today. We are exalting your name today. In this fellowship, O God, manifest your power. Your presence be with us. As you're in our midst, O God, may you answer our prayers, O God, as we call unto you. May you guide us, O God. Teach us your word and equip us for every good work in your kingdom. In the name of Jesus Christ, we pray and we believe. Amen. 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 Toto wa Mungu, baada ya leo tunabaki na siku tano ambazo tutakuwa tukitembea katika somo yetu. Wow, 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 wow. Baada ya leo tunabaki na siku tano. Bwana akupe neema, Bwana kuimarisha kiroho na Bwana endelee kukupandisha viwango. Naamini imekuwa muda wa baraka, nimekuwa season njema ya neema. Karibu sana kwa kila mmoja wenu. Karibu sana na Mungu awabariki. Ushuhuda ni kubwa kubwa ambazo zinaendelea kuja. Bwana anaendelea kutenda mambo makubwa. Karibu sana Lilian, karibu sana Judy, Kialo, Nancy Joseph, karibu sana. Nilifurahi sana kusikia ya kwamba kazi ilianza vizuri Mombasa. Bwana akubariki sana. Karibu sana my able leader Ayora, karibu sana Irene Kidhaka, karibu sana na wale wengine wote ambao sitataja. Karibu sana my daughter Patience. Karibu sana. Bwana endelee kuwabariki. Bwana endelee kuwatia nguvu. Bwana endelee kuwahifadhi. Na Bwana endelee kuwatenda mema. Sifa kwa Mungu. Bila kuchukua muda mwingi, ninataka tu nikuhakikishia kwamba usiku wa leo kuna vitu vitatendeka kwa imani. Hallelujah. Nasema kuna vitu vitatendeka kwa imani. Kuna vitu ambavyo imani itatenda kwa maisha yako. Hallelujah. Asante sana kwa kukuona Reverend wangu. Karibu sana baba, karibu sana. Asante sana kwa kukuona Reverend wangu John Mole Mtinda. Asante kwa kukuona sana hapo. My daughter Lillian. Asante kwa kukuona hapo. Kate Gishoy. Asante sana kwa kuwaona Benjamin Ongo. Mungu awabariki sana. Elijah, karibu sana. Cheke kama au, karibu sana. Iris Ogendi, karibu sana. Hallelujah, hallelujah. Santana Mwoki, my daughter, barikiwa sana. Hallelujah. Nafurahi sana kuwaona nyote mko tayari kuingia katika uwepo na nguvu za Mungu tena zitembee hapa. Mora Ogendi, karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Bairire buya Mora, bairire kabisa. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Bernard Otieno. Bwana akubariki sana my friend. Bwana akubariki. Mungu endelee kubariki. Maximila. Mungu akubariki sana. Nafurahi sana kukuona. Mungu endelee kuwafanyikisha na kuwaweka juu. Mungu endelee kupandisha viwango vyenu. Bwana endelee kuwaweka juu kila siku. Ninabariki Bwana juu yenu. Somo ya leo iko na nguvu zake za kipekee. Kwa sababu tunaendelea kuangalia matokeo ya kutembea kwa imani. Sifa kwa Mungu. Hallelujah. Ya, Mora anasema bwairire buya pastor. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I will request my son to read for us. Second Corinthians. Wa Korinto wa
pili sura yake tano mstari wa sita na saba. Aleluya. Judy Kialo, karibu sana my daughter. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Nafurahi sana kukuona. Mungu endelee kukuinua na kukuweka juu. Wewe ni baraka kwa ufalme wake. Hallelujah. Second Corinthians 5:6-7. Luke Mutie, karibu sana. We Moseo. May the Lord bless you. May the Lord bless you. Hallelujah. Amen. 2 Corinthians 5:6-7. I read in the name of Jesus Christ. Yes. Therefore, we are always confident and know that as long as we are at home in the body, we are away from the Lord. Verse 7. We live by faith, not by sight. Hallelujah. Amen. Hiyo translation yako ninaipendaga hiyo. So we are always of good courage. We know that while we are at home in the body, we are away from the Lord. For we walk by faith, not by sight. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Acha nione Kiswahili inasema nini. Unajua Kiswahili sometime inanipatiaga vitu vizuri sana. Ilajua kuna Biblia yote Kiswahili. Ama Bwana alikunyakua tukiwa tuko tunafikiria tuko pamoja. Bwana akupe neema. Kiswahili. Wakorinto wangapi? Wakorinto wa pili. Tano. Sura yake tano. Mstari wa sita na saba. Na mstari wa sita na saba. Biblia inasema nini? Biblia inasema. Basi siku zote tuna moyo mkuu tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana. Maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Amena. Toto wa Mungu, tulianza somo kutembea katika neno inasema imani, faith. Na tukagundua ya kwamba imani ni jambo la maajabu sana. Acha andiko ziongee na sisi leo kwa njia ya kipekee. Biblia kwanza kitu moja kubwa juu ya imani ambao tutaendelea kuona saizi ni kwamba ili kwamba tumupendeze Mungu ni sharti tuwe na imani. Hallelujah. Manake pasipo imani haiwezekana hata kidogo kumpendeza Mungu. Inayofanya tumpendeze Mungu ni imani tuliyonayo. Kwa hivyo sasa mtoto wa Mungu, Mungu akuumbie imani ili kwamba ufike viwango vya kuelewa ya kwamba bila imani hakuna uwezekano wa kumpendeza Mungu. Hiyo ni kitabu cha Waebrania sura ngapi? Sura 11 mstari wake wa 6. Fungua tuone. Hallelujah. Karibu sana Reverend Alfred Nongo Pabukavu. Karibu sana, Mungu akubariki. My daughter Janet Munyao, karibu sana na Bwana akubariki. Karibu sana na Bwana endelee kuweka juu. Hallelujah. Waebrania 11 tusome mstari wake wa 6 tusikie. Hebrews chapter 11 verse 6, I read in the name of Jesus Christ. And without faith, It is impossible to please God. Because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who honestly seek him. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila anayekuja kwake ni sharti aamini ya kwamba yeye yuko. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo imani ni component kubwa sana katika maisha ya Mkristo. Kwa sababu bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu. Haiwezekani mtu kumpendeza Mungu. Ijapokuwa matokeo makubwa tunayoipata ni kwa kutoka. Ni kwa kutoka katika kumpendeza Mungu. Alafu tunaanza kuona matokeo. Pia utaelewa mtoto wa Mungu ya kwamba kwa imani ndio tunaweza kufanya mambo ambayo ni zaidi ya akili zetu. Ni imani tu ndio inatufanya kuyaita yale ambayo hayako ni kama yako. Hallelujah. Waroma, hallelujah. Waroma sura ine mstari wa 17. Kwa imani ndio inatufanya zaidi ya kumupendeza Mungu, pia ni imani inatufanya kuita mambo ambao hayako ni kama yako. Imani ndio inatufanya kuruka juu ya zaidi ya hisia kama vile tulivyoongea jana, na tunagundua ya kwamba kwa imani tunayaita mambo ambao hayako ni kama yako. Waroma 4:17 inasema nini?
Musomaji wetu anajichanganya na kuangalia watu wana comment. Soma Biblia leo. Asante. Eh. Romans chapter 4. Ndio. Verse 17. Ndio. It says, as it is written. Kama vile ilivyoandikwa. I have made you a father of many nations. Nimekufanya baba wa mataifa mengi. He is our father in the sight of God. Ni baba katika uwepo wa Mungu. In whom he believed. Huyo Mungu aliyemwamini. The God who gives life to the dead. Mungu ambaye anapeana uhai kwa waliokufa. And calls things that are not as though they were. Na anayeita vitu ambavyo haviko ni kama viko. Hallelujah. Amen. Biblia inaongea juu ya Abrahamu ambaye aliyeamini Mungu aletaye watu kutoka kwa wafu. Na ndiyo huyo Mungu aliyetupa imani ambayo nafanya kuviita vitu ambavyo haviko ni kama viko. Mtoto wa Mungu unapoanza kuwa na imani, unapoanza kuwa na imani, unapoanza kutembea katika imani, unapoanza kumwamini Mungu na kumwamini kwa kweli, unaanza kuviita vitu ambavyo haviko ni kama viko na vinaanza kutokezea. Sifa kwa Mungu wetu. Nina ushuhuda nyingi sana ambazo kwa imani nimeona zikitendeka. Nina mambo mengi nimeyaona kwa maisha yangu ambayo kwa imani nimeyaona yakitendeka. Haleluya. Amen. Sifa kwa Mungu. Amen. Nimeona wagonjwa ambao wengi ni wagonjwa sana. Bwana anawaponya na anawatendea mambo kwa imani. Nimeona nikiwa na shida zingine sometimes za watu ambao wanahitaji pesa ama waende jela. Na tunaomba kwa imani na milango inafunguka kwa dakika ya mwisho na historia yao inabadilika. Nimeona watu ambao walikuwa wamehukumiwa kifo na wamepelekwa jela na wakaleta kesi zao mbele za Mungu. Tukaamini Mungu kwa imani na historia yao ikabadilika, wakaondolewa jela bila wao kuelewa wametoka namna gani. Maana yake mtoto wa Mungu, tunapoanza kutembea kwa imani sio kwa yale tunayaona, lakini kwa yale ambayo tumeyaamini, tunaona matokeo makubwa kuliko vile tungefikiria. Biblia inasema mahali ambapo tulianza kwa kusoma andiko ya leo, Wakorinto wa 2, 5, 6 na 7, ya kwamba kwa sababu hatutembei kwa yale tunayaona, lakini tunatembea kwa imani. Haleluya. Wale wanaotembea kwa yale wanayoyaona, wakifika mahali wakishindwa kuyaona, wanaanza kuishi maisha ya uoga. Lakini wale wanaotembea kwa imani, wale wanaoishi kwa imani, wale ambao wanaokomaa kwa imani, hawakomai kwa sababu ya madaktari na madawa wanazozipewa, wanakomaa kwa sababu ya imani iliyo ndani yao, iliyojengeka ndani ya Kristo. Afya yao ni kwa imani, chakula chao ni kwa imani, nguvu zao ni kwa imani, familia zao ni kwa imani, kukomaa kwao ni kwa imani, na kwa kweli imani utenda mambo. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Amen. Jioni ya leo ninaomba mtoto wa Mungu, acha kumdoubt Mungu. Acha kuweka doubt kwa Kiswahili ni nini? Mashaka. Acha kuweka mashaka ndani ya maisha yako. Acha kujiuliza maswali ambayo hayana majibu. Saa zingine unatafuta kujifanya too logical, unaishi maisha ambayo hayana miujiza. Unajifanya too logical, unaishi maisha ambayo hayana matokeo. Wengine wetu tukikaa chini na wewe, tuanze kufikiria kama wanadamu. Yawezekana akili zetu ni timamu kuliko yako. Lakini tuliamini ya kwamba zaidi ya akili zetu kuna nguvu zinazopita fahamu ya wanadamu. Na hizo nguvu ndizo ufanya wanadamu wakaenda zaidi ya uweza wao. Hizo nguvu zinakuja kwa imani. Haleluya. Mtu ambaye alikuwa ndiye baba wa doubt, founder wa hiyo inaitwa Methodic Doubt, aliitwa René Descartes. Na yeye mwenyewe alikuwa na doubt kubwa ya kwamba alidoubt hata Mungu mwenyewe. Na akasema ya kwamba ikiwa Mungu ana exist, yeye ha exist. Na ikiwa yeye ana exist, Mungu ha exist. Na aliprove watu wengi kwa hiyo philosophy yake, na mpaka akapata wafuasi wengi ambao walikuwa atheist, wakaungana na yeye wakafuata hiyo doubt yake. Lakini kwa dakika za mwisho akaja kugonjeka ugonjwa hovyo sana ambao likaa kama homa, na alijaribu kutibiwa lakini ikakataa. Alipofika dakika za mwisho za kufa, akasema ikiwa kuna nguvu iliyo na uwezo ya kuchukua uhai wangu bila kutaka kwangu, manake hizo nguvu zilizo na uwezo hiyo ndizo zinaitwa Mungu. Na akakonfess kwa kinywa chake ya kwamba ikiwa hizi nguvu zinanichukua uhai kuto kutaka kwangu, lakini zina
inanishinda na kuchukua uhai wangu, basi hizo nguvu ziletao kuchukua uhai wangu, hizo ni Mungu. Na akaandika kitabu, akafanya mzunguko ambayo inaitwa sako aliyoifanya kwa philosophy, ambayo ni sako alizunguka kwa French inaitwa cercle vicieux. Akaifanya mzunguko ambao unasema alichokikataa kwa maisha yake yote amekukubali dakika ya mwisho. Wewe usije kukubali dakika ya mwisho, kwa sababu wengi wameona Mungu akitembea. Haleluya. Nasema haleluya. Haleluya. Unajua mtoto wa Mungu, logically kansa haina dawa. Kansa ikipatikana na mtu ni sharti aanze kimo. Na akianza kimo, wanakuwa wanajaribu kuua hizo cells pole pole, waangalie kama anaweza kurecover. Percentages za kutokurecover ni nyingi, hata pesa zingelikuwa za aina gani. Lakini kwa huduma ya kazi ya Mungu, tumeona watu wakipona kansa na wanapona freely. Mungu anawafungua na anawaponya. Sio historia tumesikia. Tumeona kwa macho, tumewaishi na tunawajua, wengine ni marafiki. Walikuwa nayo na Bwana akawaponya na wako hai, wako wazima. Nataka nikuambia nini? Kuna vitu ambavyo Mungu utenda, lakini ili kwamba avitende, anahitaji tu utoke katika hali ya kawaida, utembee katika hali ya imani. Naomba leo utakapotembea kwa imani, kuna vitu utaviona ambavyo wengine hawajaviona. Kuna vitu utaviishi ambavyo wengine hawajaviishi. Kuna vitu utavigusa ambavyo wengine hawajavigusa. Kuna miujiza utatembea ndani ambayo sio ya kawaida. Wote waliotembea kwa imani walitembea kwa maisha isiyo ya kawaida. Haleluya. Oh, haleluya. Nasema haleluya. Biblia inatamani sana tuvae silaha ya imani. Haleluya. Waefeso sura yake 6 mstari wa 16. Waefeso 6 mstari wa 16. Biblia inasema, above all, taking the shield of faith, wherewith you shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. Translation yako inasema nini? Says, In addition to all this, Take up the shield of faith, With which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. Manake unaelewa nini hapo mtoto wa Mungu? Imani inahitajika kwa maisha yako. Kiswahili inasema hivi. Zaidi ya yote. Narudia tena. Zaidi ya yote. Zaidi ya akili zako. Zaidi ya elimu yako, zaidi ya hospitali, zaidi ya madaktari, zaidi ya nguvu, zaidi ya pesa, zaidi ya shauri, zaidi ya kila kile tunaweza kukuambia. Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani. Haleluya. Mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Haleluya. Maana yake nini? Mungu aliyemtengeneza shetani, kwa sababu shetani aliumbwa na Mungu. Are we together? Na ndiye Mungu aliyekuumba wewe. Na Mungu huyo aliyetengeneza shetani na akakuumba pia wewe, anakuibia siri ambayo inaitwa antidote ya virus, inaitwa shetani. Haleluya. Siri ama antidote ya virus inaitwa shetani ni imani. Unapochukua imani kama ngao, virus yote ile inayokuja inaitwa shetani, mishale yake na nguvu zake huwa hazipiti imani. Haleluya. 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 Ikiwa unataka kushinda mishale yote ya muovu, ikiwa unataka kushinda vita vyote vya shetani, ikiwa unataka kuneutralize kila virus ya shetani kwa maisha yako, hiyo yote anayoitumia shetani inashindwaga na antidote moja inaitwa imani. Haleluya. Ukichukua ngao ya imani, inakusaidia kushinda na kuangusha mishale yote ya muovu shetani. Kwa hivyo Biblia inakukumbusha ya kwamba zaidi ya yote, mtoto wa Mungu, amuka leo. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Amuka jioni ya leo. Amuka usiku wa leo. Amuka kwa dakika ulizo nazo. Amuka kwa muda ulio nao. Anza kuita nguvu za imani. Anza kuambia Baba, niombie imani. Ambia Baba, niombie imani. Ambia Baba, niombie imani.
Fukuza roho ya umashaka. Fukuza roho ya doubta. Anacho kipanda ndani yako shetani ili kwamba akupige kila siku ni uoga na mashaka. Lakini siku taamuka, uanze kujiumbia imani katika Kristo Yesu na kuamini ya kwamba neno lake ni hai na ni kweli na kujua ya kwamba alilolisema ni sharti litimie. Hata ikiwa nini, Mungu hawezi kukuahidi na asitimiza aliloliahidi. Ikiwa amesema atakukinga, atakukinga. Ikiwa amesema utapona, utapona. Ikiwa amesema utafunguliwa, utafunguliwa. Ikiwa anasema utakufa maskini, utakufa maskini. Basi amuka kwa imani, ukijua ya kwamba ni imani ndiyo inakinga mishale. Haleluya. Haleluya. Ni imani ndiyo antidote. Ni imani ndiyo antivirus. Ambao ukiiweka kwa kompyuta ya maisha yako, kila virus ambayo inakuja, haijalishi ni virus ya aina gani. Virus za majina nyingi zinakuwa kwa makompyuta. Lakini ukijua umeweka antivirus nzuri, virus zote zile zinakuja. Achana na mavira. Hizi mavira zinaweza kufunikwa na virus. Lakini kuna mavirus hizo antivirus kale, kama hizo ma big defender hizo, ambazo zinasimama kabisa katika kompyuta. Virus ikija inakuta hapa kumekingwa, kukingwa. Kumekongwa, kumefunikwa, kufunikwa. Kumewashwa moto, kuwashwa moto. Hiyo ndiyo inaitwa imani. Ikiwa ndani yako, kila virus inayokuja inakutana, kuna antivirus. Kila attack inayokuja inakutana, kuna antivirus. Shetani anapoinuka anatupa mshale, anakutana, kuna antivirus. Alo, alo, alo. Nimepeana hiyo ushuhuda mara nyingi. Nimeona mara nyingi kwa maisha yangu, sio mara moja ama mara mbili ama mara tatu. Nimeona mara nyingi wananiletea mtu ambaye yuko hali maututi. Watu wanatarajia huyu kufa ndio anakufa. Alo. Lakini nikitaka kwanza kumuombea, roho ya imani ndio ndani yangu inachemuka ndani yangu, na ninaona ninaanza kucheka. Ninajiuliza nini nanifanya nifurahi hivi? Kumbe ninaanza kuona vile Bwana analetaga mambo yatukutane ili kwamba apate tena utukufu. Na kwa kujua kama Bwana anatafuta utukufu yake, ninaanza tena kucheka. Nilienda kwa harusi pale Bukavu. Nilipokuwa kwa harusi, harusi inaendelea ndani. Nikaona wakaniita niende niombee bibi harusi na bwana harusi. Nikawakapiga magoti nikaanza kuwaombea. Mimi nikabariki ndoa yao wakati wa kuwabariki. Nikimaliza kuomba nikaona mtu anakuja Asha, ananiambia tu unasemeshwa hapa nje. Nilipotoka nje, kumbe kwa harusi kuna mtu ambaye amekumbwa na pepo. Na pepo imemshika ikafunga pumzi na akaanza kupoteza uhai. Na wakamnyangua wakampeleka kwa nyumba iliyokaa kando. Alafu wakakuja kuniita. Nilipoingia kwa hiyo mlango hivi, watu wote wenye wako ndani wanajaa uoga na wanakaa kulia. Niliposimama hivi, nikasikia kicheko inapasuka ndani ya moyo wangu. Nikaanza kucheka. Wakajiuliza huyu baba, anaona tuko katika hatari, mbona anacheka? Mtoto wa Mungu sio mimi ninacheka. Imani iliyo ndani yangu inanifanya nijue ya kwamba nitarudi nimeshika mkono ya huyu mgonjwa, na tutaingia naye tena kanisani akiruka ruka, kwa sababu hiyo hiyo imani alikuwa nayo Petro wakati alimuinua kiwete. Ndio hiyo hiyo imani tuliyo nayo sisi wa Kristo wa sasa. Kwa hivyo ikiwa Petro alitumia imani kumuinua kiwete, mimi nitatumia imani kuamsha huyu. Nikasimama karibu yao nikaambia watu waliokuwa hapo, wamama wametoka jasho, nikamwambia rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Haleluya. Haleluya. Ka confidence kenye unajichocha nako sio kako. Ni imani katika Kristo. Ni imani katika Mungu atendaye. Ni imani katika Mungu ajibiaye. Usiku wa leo Mungu akupe neema, ujichoche mbele ya familia yako, ujichoche mbele ya watu wako. Hiyo boldness ulio nayo ni matokeo ya imani ulio nayo. Naomba Bwana kuumbie imani. Naomba Bwana kuumbie imani. Haleluya. Nikamwangalia hivi, alafu nikasema huyu mtu nini imemshika? Wakaanza kueleza, nikamwambia nyote hiyo maelezo yenu hamwezi kueleza vizuri. Mwache yeye mwenyewe anielezee. Wakasema unasema huyu mtu amenyongwa na amepoteza fahamu, atakueleza namna gani? Nikakuja nikamgonga kwa tumachafu polepole, nikamgonga. Sio hata kakofi, nikamfanya tu wewe. Amka. Nini mbaya? Akamwambia ngambia kaeti chini, nini mbaya wewe? Kwa nini kwa harusi unataka kuja kufa? Alikuwa kinanishika hapa lakini kinaniachilia. Ngambia amka twende.
Walikuwa wanatarajia nianze sasa. Bara braka rabaka brakada bakada kadaka. Ninaita gift ya kwanza. Ninaita kipawa cha tatu. Ninaita kipawa cha tano. Hakuna hizo zote. Hallelujah. Kwa imani kazi inarahisishwa. Hallelujah. Kwa imani kazi inarahisishwa. Kwa imani vitu vinakuwa rahisi. Kwa imani mambo yanatembea sambamba. Kwa imani mambo yanakuwa sawa. Hallelujah. Nikamshika mkono nikamwambia amka, tukarudi kwa harusi bila shida, bila magumu. Tukaingia ndani. Hakuna hata mama yake mzazi, hata wenye wote walikuwa nao kwa harusi, hawakujua kwamba alikuwa amepata hiyo shida. Akarudi ndani na akaanza imba pamoja na wengine, na akaanza cheza pamoja na wengine, na ikaisha hivyo. Kwa nini Mungu alitenda kwa haraka? Kwa sababu imani huleta ujasiri. Na imani ikileta ujasiri, imani huruka juu zaidi ya mambo ambayo yalitokea jasho. Kwa imani yanarahisishwa. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Oh, sitawahi sahau. Tulikuwa tunafanya mkutano mahali fulani na rafiki yangu mwingine ana watch saidi ninaamini. Alafu akaleta mama mwingine ambaye alikuwa na shida ya uziwi. Huyo mama amekaa bila kusikia toka maisha yake. Alafu akamsimamisha mbele yangu. Nikamwambia huyo rafiki yangu, my confident can you stand mbele ya huyu mtu ili kwamba tuone shida yake ni nini? Akasema mbele, nikamwambia nitakuwa na kuambia mambo na wewe mwenyewe unasema mbele yake unamwambia, alafu uone vile atarespond. Nikasimama nyuma huyo mama nikasema, mama, wamesema eti hujawahi kusikia kwa maisha yako. Hiyo ni kweli? Pale rafiki yangu amwambie, huyo mama akafanya kitu akasema, ndio baba, sisikiangi. Nikamuuliza sasa unasikia na nini? Iliyofanya muujiza huo utendeke ni kwa sababu kwa imani tuliona anapona kabla hajaombewa. Kwa imani tuliona anapona kabla hatujamwekelea mkono. Kwa imani tuliona anapona kabla hatujaongea na yeye. Kile unachokiona kwa imani huwa kinajihakikishia, kinajidhihirisha katika maisha ya kawaida. Naomba kwa imani leo uanze kuona maisha yako yanafunguliwa, uanze kuona majibu yako yameachiliwa, uanze kuona watoto wako wamekomaa, uanze kuona wajukuu na utafanya harusi. Haleluya! Imani kurusha viwango, uone vile maisha yako yatakuwa kwa uzee kabla hata hujaanza safari. Mungu akupe neema siku ya leo. Utembee kwa imani. Nasema utembee kwa imani. Waliotembea kwa imani walivuna matunda ya imani. Haleluya. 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 Amen. Baada ya kuombea huyo mama, akaletwa baba mwingine ambaye alikuwa toka 1974 miguu yake haiwezi kukunja. Na wakamleta huyo baba akasimama mbele yetu. Na nikaangalia huyo rafiki yangu. Nikamwambia sasa huyu unaona vile huyu amepona sikio. Sasa huyu wa pili wa miguu goti zake hazijakunja toka 1974. Ni wewe utamuombea. Rafiki yangu yuko na hizo video kwa kompyuta yake mpaka leo naamini. Nikamwambia ni wewe utamuombea. Rafiki yangu akaangalia akasema mimi, nikamwambia ndio. Nikamwambia ni wewe utamuombea. Mara moja alipoenda karibu ya huyo baba, akamwambia kwa imani unaamini utapona. Huyo baba akamwambia ndio ninaamini. Akamwambia basi twende. Wakakunja goti, walipokunja huyo baba akasikia kwa goti zake pum, na goti zikaanza kunja na kuinuka, kunja na kuinuka, kunja na kuinuka. Huyo baba akaanza kunja na kuinuka, anakunja goti anainuka. Halo! Mara moja rafiki yangu akaniangalia akaniambia it is working. Nikamwambia yes, faith work. Hallelujah. Child of God, faith works. When you have faith, there are result. You don't have to be, listen. You don't have to be a pastor. You don't have to be having any title. You don't have to be a prophet. You don't have to be an apostle. You don't have to be, whatever title we have. You must have only one thing. You must believe. Because the Bible says that signs and wonders will follow those who believe. And faith is believing. Hallelujah. I says faith is doing what? Believing. So you don't have to, you don't need a title in church. Oh, nitaenda kwa Pastor Axon, aniweke kwanza mafuta, anitangazie ninatoka kuwa evangelist, ninakuwa reverend, ili kwamba naanze tembea katika miujiza. Miujiza sio ya ma reverend, miujiza sio ya ma evangelist, miujiza ni ya walioamini. Hallelujah. Hallelujah. Nguvu za matokeo ni ya walioamini. Hallelujah. Nimewaelezea mara nyingine, mara nyingi zaidi.
juu ya muujiza aliyofanyika na mtoto wangu mmoja wa kiroho. Baada ya kuomba na yeye, Bwana akatuambia yote mtakaoyafanya leo yatatendeka. Akarudi kwake kwao nyumbani. Alipofika kwao nyumbani, akaambiwa ya kwamba mama yake ni mgonjwa. Akaenda akaangalia mama yake baada amelala, akamwekelea mkono, akasema naamuru upone kwa jina la Yesu. Akaona mama yake anaanza kusmile. Akaona mama yake anaanza kucheka. Akajiuliza, "Mimi nilifikiria tu nini?" Nilifikiria tu ninasema inafanyika. Mama yake akamwambia, "Uchungu yote imeisha. Nimekuwa mzima." Mama yake akaketi. Alipoketi, akaambiwa na mtoto wa neighbor naye ni mgonjwa. Akatoka akaingia kwa neiba, akamwekelea mkono, akasema na kwa muru amuka apokea uponyaji. Akaona mtoto anaanza smile, mtoto akaamuka. Akatoka nje akanipigia simu akaniambia, "Dad, it is working." "Dad, it is working." Nikamwambia, "Keep on moving. The Lord is at work." I love faith. Oh, I love faith. Nikamwambia, "Keep on moving, my daughter. Yes, the Lord is good. Hello. He doesn't need you to be a pastor or to be a prophet or to be whatever you want to be. Just believe in him. Having faith in him, you shall see wonders." Hallelujah. I say you shall see wonders. I say you shall see wonders. You shall command things and things will obey. Oh, glory to Jesus. Faith works. I say faith works. And tonight, when you will start walking by faith and not by sight, you will see results. If you hear me, say amen. Amen. If you hear me, say amen. Amen. Let's look at one guy who used faith. Let's look at Matthew 14, 29 to 31. Go on. Matthew 14, 29 to 31. Oh, faith will work in your house today. And the faith will work in your family today. Faith will work when you will see the result of what you have been praying for. Amen. By faith you will see result. You will know that faith works. When you will be called back to the office, when you will be told that those cases are canceled, when you will be told this is changed, when you will be told this has been given to you, when you will be told this promotion has been given to you, you will know that faith works. Hallelujah! Amen. Read for me. Matthew 14. Read like a carrier of power. Amen. Hallelujah. Matthew 14. Oh, yes. Verse 29. Oh, yes. To 31. Uh-huh. I read in the name of Jesus Christ. Uh-huh. Amen. "Come," he said. "Come," he said. "Then Peter got down out of the boat." So Peter got out of the boat. Somebody must come out of your comfort zone tonight. Mm-hmm. I said someone must come out of your comfort zone tonight. Yeah. He's calling you. The Bible says, before he continues, that these things I'm doing, and greater than this, shall you do because I am going to my Father. So Jesus is calling you, telling you, it's not only Peter who can walk on water. You can walk on your temptations. You can walk on your trials. You can walk on all that is coming on your way. Come tonight. Come to the world of faith. Come to the world of believing. Come to the world of manifestation. Come to the world of commanding. Come to the world of giving order. Come to the world, hallelujah, of giving commands. Hallelujah. Umenegosheti ya kutosha. Umenegosheti ya kutosha. Tonight, God is calling you. Come. Come out of your faith. Come out of your boat. Umezoea boat sana. Umekaa kwa boat. Na huko hapo ndani ni kama unataka hata kujisusulia. Unatetemeka tu hapo ndani. Oh, Mungu nisaidie. Kuna wengine giza ya usiku ikiingia, wanaanza uoga kwa sababu wanajua kuna vitu vinatembea kwa mabati. Wanajua kuna vitu vinatembea kwa nyumba. Wanajua kuna vitu vinakojaa kwa nyonga kwa ndoto. Come out of your boat today. Command your night tonight. Speak to your night. Speak to your life. Transform your life by faith. Respond to your issues. Define your life. Say from today, ABC will never happen again to me. ABC will start happening to me. You will see results. Because he's telling you, come out of your boats. Come to the world of faith. Come to the world of experiments. Come to the world of testing. Come to the world of seeing wonders. Come to the world of commanding dead people to come back to life. Come to the world of commanding sickness out. Come to the world of commanding promotion. Come to the world of commanding things in your life. There are things you must command in your life. Christianity is not a religion. Christianity is a movement. Hallelujah. Christianity is not a religion. Christianity is a movement. You have to come out of your boat and see results. God is not a story. God
Israel, what makes God more real in your life is faith that you walk in. Come out of your boat. Amen. Go on, son. Then Peter got down out of the boat. Oh, yes. Walked on the water and came towards Jesus. Wait there. Peter realized that he is calling me, and the one who is calling me is not testing with me. Himself is standing on water. Hello? Hello? I told you yesterday, if the people of Israel had faith, they could not use the stick to open the water. Moses could command them walk on water because Peter was not God. Peter is not God, and Peter will never be God, but he walked on water. If he walked on water, even the Israelites could walk on water. I came to tell somebody, if Peter did it, I don't know what kind of water and you are facing today, you will walk on it and you will be able to command things. Amen. Glory to Jesus. Amen. Because the one you are building faith in is not just a story. It is real. The God of heaven performs miracles. God of heaven is a wonder by himself. God of heaven is beyond what you can imagine. God of heaven, by faith, he works things. Amen. Hallelujah. Amen. Tonight, by faith, things will happen in your life. Amen. I said things will happen in your life. Amen. Continue. Verse 30. Uh-huh. But when he saw the wind, he was afraid and beginning to sink, cried out. When he saw the wind, number one, that is the tactic of the enemy. There is no way you can see the wind. Hello? There is no way you can see the wind. He never saw the waves. He saw the wind. Satan will always show you what you cannot see. Alipoona upepo. Upepo huwa haonekani. Kwa hivyo shetani ukuonyesha vitu vyenye wao havionekani. Ili kwamba akuangushe kwa vitu ambavyo vinavyoonekana. Bwana akupe nguvu. Acha kuona vyenye haviko. Hakuna upepo. Upepo unaona wapi? Hakuna mtu anaweza kuona upepo. When he saw the wind, he became afraid. Can I talk to somebody? Satan will always show you things that are not there. Because there is no way you can see the wind. But that is what is bringing fear to you. Wake up today. Go beyond what you are feeling. That was a feeling. Peter, because alikuwa amezoea maji na ni mvuvi mvuvi, akaanza kuona. Let me tell you this. When you remove your eyes on God, which when you start removing your faith on God, and you start seeing your eyes on things that are happening around you, you will feel them and they will pull you down. Hello? Nimewaambia mara nyingi juu ya hii. Wakati Peter alitembea juu ya maji, wanafunzi walikuwa wanamuona, wanafikiri walikuwa wanasema, Peter, baba yetu, Peter, mzee wa power, Peter, anatembea kwa maji, Peter. Wakishangilia, pale Peter, angele kuangalia Yesu, ambaye anamfanya atembee kwa maji. Peter kaanza angalia, mashua inakuwa mbali, na hii baridi nayo inakuja, na upepo nayo inakaa ni kama iko nyingi. Wakati tu unatoa focus ya imani kwa Kristo, unaanza angalia vitu vilivyo karibu yako. Unaanza kuzama. Na ukianza kuzama, walio kuona mrefu kiroho, wanaanza kuona unakuwa mfupi. Unataka kufupika kiroho, toa imani leo. Ukiua imani, watu wote waliokujua, Pastor Axon is a hero. Pastor Axon is a giant. Pastor Axon is a spiritual commander. Pastor Axon is a chief general commander. Toa tu imani uone vile. Kesho watakuangalia wakuite kopro. Watakuangalia wakuite mlala oye. Wakuona wenjo ovyo. Hauna hata kitu. Waanza kuona wewe ndiye bure kabisa kurutu. Ijapokuwa walikuwa wanakuona wewe ndiye kamanda. Kwa sababu kinachokufanya uwe kamanda ni imani iliyo ndani yako. Ukitoa imani kwa Kristo unakuwa kurutu. Leo Bwana akuamushe. Hello. Leo Bwana akuamushe. Leo Bwana akuamushe. Uache kuona mawimbi. Hakuna vile unaweza kuona pepo. Upepo ni njia ya shetani kukuletea woga. Bwana anataka upuuzie. Nasema Bwana anataka upuuzie vile ambavyo havijaoneshwa kutoka kwa Mungu. Kila kinachoonyeshwa kutoka kwa dunia, puuzia. Nasema puuzia. Nasema puuzia. Oh, sitawahi sahau siku mama yangu anaitwa Nzigire. Mama Nongo alikuwa anatoka nyumbani. Anatoka kanisani anaelekea nyumbani. Kwake kuliitwa Mlengesa. Akiwa anapanda nyumbani, mara moja
anasikia watu wanamwambia, mama, huyu jirani wa hapa chini alipata mtoto, lakini toka apate mtoto macho yake yamekufa. Hello? Macho ya mtoto hayaoni. Mtoto yuko hapa lakini afungui macho. Anafunga tu macho na macho haifunguliwe. Mama yake anaona ni kama ndani hamna kitu. Kwa hivyo huyo mtoto mama hatujui shida ni nini. Wenye wanaelezea mama ni watoto wengine. Wanaeleza vile waliona mtoto wa jirani alizaliwa lakini macho haiko. Mama Nungu anapita tu. Alishasikia hiyo habari, hana shida. Akasikia wetu jirani mtoto yuko tu pale nyumbani. Anapitaga tu, yeye hana shida na hiyo. Siku moja anataka pita mbele ya mlango. Sauti ya imani iliyo ndani yake akamwambia, kwa nini wewe ni mjakazi mkubwa wa Mungu na unabeba nguvu za Mungu, lakini unapita kila siku hapa na umeambiwa kuna mtoto alizaliwa, macho yake haioni na unadharau waone kama kuna kitu unaweza kufanya. Mama akajiuliza, sasa mimi si daktari, mimi ni mtumishi tu wa Mungu, ninapita hapa. Akwanza niende tu nione mtoto. Ndio mama kaingia kwa nyumba, akamwambia, habari yako mama? Eh, hey, mama kusikia, eh, hey, mama mchungaji, karibu sana. Mama kaingia hapo na mama mwingine anaitwa mama Rachel, akamwambia, mama Rachel nisindikishe. Wakakaa, walipokaa, mama akamuuliza, mtoto yuko wapi? Huyo mama anasikia aibu ya kuleta mtoto kwa sababu alizaa kipofu. Akaenda akaleta mtoto basi kwa aibu, aibu tu, kwa sababu anaheshimu mama Nongo sana. Alipomleta akampea mama. Ninachokuelezea kilitendeka tu hapo mahali inaitwa Kavu Mlengeza. Mama akachukua huyo mtoto akamwangalia, akaona kabisa mboni za macho hakuna. Akaangalia mama Rachel. Mama Rachel alikuwa anasema kwa roho yake, mama Nongo anajua vile unafanyaga vingine vituko vingine vya kiroho, leo usiibwe, leo usiibwe zamu leo. Hii moja ni kali, usiibwe, usiibwe zamu. Kisha mama Nongo akaangalia mtoto akasema, basi tuombe Mungu alafu ni kwa niende mimi nyumbani. Akitaka kuomba akasikia sauti iliyo ndani yake anamwambia, leo ye huyu mtoto hautatoka hapa kama haujahakikisha kitu kimefanyika. Ho! Mama akaangalia mama yake mara moja, akaenda katika ulimwengu wa imani, ulimwengu wa wazimu. Imani inaruka juu ya hisia, imani inaruka juu ya mawazo. Akaambia mama yake, niletee beseni ambayo huwa ananawishia nani huyu mtoto. Huyo mama akaleta beseni, akamwambia, niletee maji ambayo sio baridi na sio moto, niletee maji ambayo ni lukewarm. Akamletea, akamwambia, mwaga kwa hii beseni. Akamwaga, akamwambia, niletee hiyo nguo huwa natumia kuosha mtoto. Akaleta hiyo nguo, mama kaiweka kwa maji. Beseni ni ya huyu mama, maji ni ya huyu mama, nguo ni ya huyu mama, vyote ni vya huyu mama. Imani ni ya mama. Haleluya! Haleluya! Vyote vinaweza kuwa vya wengine. Imani yako itabadilisha historia. Nasema imani yako itabadilisha historia. Mama akachukua hiyo nguo, akaweka kwa maji, akakamua. Mama Rachel anatetemeka, anajiuliza, hii ni nini inafanyika? Rachel ni neno ya Kiingereza inamaanisha Rachel. Mama Rachel alikuwa jirani yetu mwingine. Anatetemeka, anajiuliza, hii ni nini mama Nongo anataka kufanya? Mama Nongo kwa imani akaweka hiyo nguo, akaikamua. Baada akaikamua, akaipitisha kwa uso ya mtoto, kisha akasema, na amuru macho yafunguke kwa jina la Yesu. Alipotoa mkono hivi, mtoto akafanya cha na akafungua macho mara yake ya kwanza. Mama yake akakimbia, watu wote wakashtuka. Mama akabaki na bala mtoto, Roho Mtakatifu akawajaza, wakaanza kuomba. Sasa mtoto macho imefunguka. Mama akaterekeza mtoto hapo, mama yake amepoteza control, mama akanyooka na akaondoka. Hivi ninaongea saa hizi, mtoto huyo macho yake yako wazi, amekomaa tayari, amekuwa mkubwa sasa, na ni mtoto yuko hai. Alizaliwa kipofu lakini macho ya imani yakaumbika kwake. Sijui ni nini utaumba usiku wa leo. Amuka, toka zaidi ya hisia, enda zaidi ya hisia. Amuka, panda viwango, amuka, panda viwango, amuka, panda viwango. Kuna vitu ambavyo havijaenda vizuri kwa maisha yako, vinahitaji imani. Nasema vinahitaji imani. Havihitaji mashauri, havihitaji mazungumzo. Umezungumza ya kutosha, umeshauriwa ya kutosha. Panda viwango vya imani. Anza kufikiria, ya. Ndoa yako ina vita, ndoa yako ina magumu, boma haitulikae. Hey, panda viwango vya imani. Anza kukiri vitu, sio kwa kulia, sio kwa kucomplain, lakini kwa imani. Anza kiri vitu. Kuna jina zingine unafaa kukiri. Unaamurisho, unasema kutoka leo hali yako itabadilika, kwa sababu hakuna aliyeendea Mungu kwa imani. Vitu ni kama kia kawaida. Sijui ni nini hiyo ambao hali utabadilisha leo. Kama macho ya huyo mtoto ilifunguka, kuna macho ya imani utaumba leo. Kuna vitu vya imani utaviumba usiku wa leo. Hallelujah! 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 Hallelujah!
Sifa kwako Mungu, sifa kwako Jehova, sifa kwako mtendaji. Kuna vitu vitaumbika vya imani. Kuna vitu vinaumbika vya imani. Usinyamaze kimya. Kiri sasa mtoto wa Mungu. Tangaza vitu kwa imani. Sijui ni kazi utaitangaza kwa imani. Sijui ni biashara utaitangaza kwa imani. Sijui ni nini utaitangaza kwa imani. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Sifa kwa Mungu. Mtoto wa Mungu. Alipoona uoga. Nasema alipoona uoga. Alipoona uoga, akaanza kuzama. Bwana akupe neema, usione uoga, ona imani. Bwana akupe neema, usiombe kwa uoga. Usiamuke kuomba kwa sababu kuna kitu imeanguka kwa mabati yako. Usiamuke kuomba kwa sababu kuna ndoto umeota imekumaliza. Walio na imani, hata katika ndoto huwa wanafinya vilivyokuja kuwasumbua. Kwa sababu imani huwa hailali, inakaa ndani ya roho. Haleluya. Haleluya. Huwa ikai ndani ya mwili, huwa hailali. Huwa inakaa ndani ya roho. Ijapokuwa roho huwa hailali. Hata unapolala, imani yako inakaa wazi. Imani yako inakaa macho. Imani yako inakaa ngangari. Imani yako inakinga kila kitu. Kwa sababu imani ukaa katika roho. Naomba Bwana akumbie imani leo. Nasema Bwana akumbie imani leo. Maliza hiyo chapter mtoto wangu. Hiyo script ulikuwa unasoma. I repeat verse 30. Aha. But when he saw the wind, he was afraid and beginning to sink, cried out, Lord, save me. Uh-huh. 31. Immediately Jesus reached out his hand and caught him. When he began to sink, alipoanza kuzama, akamkumbuka ya kwamba kwa imani nitapona. Haleluya. Kwa imani nitaokolewa. Kwa maombi ya imani nitaokolewa. Akasema, Yesu niokoe. Hakusema, ya ninazama mie. Hakusema, yo, maji imenibeba mie. Hakusema, yo, nilidanganywa mie. Hakusema, yo, kumbe vijo ilikuwa imalizike mie. Akasema, Yesu niokoe. Haleluya. Maombi ya imani. Sio maombi ya manunguniko. Sio maombi ya uoga. Sio maombi ya kukata tamaa. Sio maombi ya kutusi Mungu. Sio maombi ya kutusi huduma. Sio maombi ya kusema wachungaji ni watu wa kutafuta pesa peke yao. Sio maombi ya kusema kanisa ni biashara peke yake. Maombi ya imani. Bwana Yesu niokoe. Biblia inasema Yesu akamshika mkono. Kwa hivyo wakatembea sasa wote wawili. Hello, somebody will walk majestically tonight after praying a prayer of faith. Somebody will walk. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Sitawahi sahau usiku wakaniletea kijana ambaye alikuwa amefura mkono, na mkono wake ulikuwa umefura zaidi, na hiyo mkono ilikuwa imefura sana kiwango kwamba ilikuwa inauma sana. Na huyo kijana walipomleta akasimama mbele yangu, siku hiyo sio mimi nilikuwa mhubiri, mimi nilikuwa tunaandaa mhubiri atahubiri mwingine, lakini nikasema kabla sijakaribisha mhubiri, acha niombe huyo kijana. Nikaita huyo kijana mbele hapo, akaja yeye na mke wake na mtoto wake. Waliposimama hapo mbele, tukaambia Mungu tunaomba ya kwamba hii mkono ambao imekaa hivi, mkono inakaa kama mguu, uionee huruma Bwana, na uirejeshe tena nguvu, na uiponye kwa hii dakika. Hapo hapo mbele ya macho yetu, maumivu ya hiyo mkono kaondoka. Maumivu ya hiyo mkono kapotea. Na hiyo mkono kapata nguvu. Nikanyangua mtoto wake ambaye alikuwa ameshikwa na mke wake. Nikamwambia mke wake mpee amshike na hiyo mkono moja. Akashika mtoto wake na mkono moja, na mara moja akasikia ukawaida umepotea. Nguvu mpya imemuingia na mtoto akashikwa na mkono. Na baada ya pale akawa mzima na uzima wake. Wale ambao wanaangalia wanamjua huyo kijana. Alipona na akapona hiyo siku. Sio kwa sababu tulimweka dawa, sio kwa sababu tulimwekea chochote. Waliokuwa kwa ibada wengi wenu mliona siku hiyo jinsi Bwana alivyoponya huo mkono wake, na akapokea uponyaji instantly, na akawa mzima na uzima wake. Mahali pote aliko yeye ni mzima. Wangapi mmewaona kwa macho Bwana akiwafungua mkiwa hapo? Naacha kukutangazia, jenga imani yako. Bwana angali anatenda. Umba imani yako. Bwana angali anatenda. Tenda leo Bwana juu ya watoto wako. Acha wale watakaoomba kwa imani wapokee majibu ya imani. Haleluya. Haleluya. Chukua dakika moja sasa.
Kabla hata sijaenda kwa andiko ingine, nitaendelea asubuhi kwa andiko zinazofuata. Amuka tu kwa mahali uliko kwa dakika moja. Fungua kinywa chako sasa. Anza kuambia Baba, kwa imani usiku wa leo, mambo yangu yanabadilika. Niumbie moyo wa imani Baba. Sitatembea tena kwa yale ninayaona. Sitatembea tena kwa yale ninayasikia. Sitatembea tena kwa yale nimeambiwa. Nimeona Mungu ukitenda. Huwezi kutumia Pastor Jackson peke yake. Huwezi kutumia wale ambao wametajwa peke yao. Hata mimi utanitumia. Niumbie moyo wa imani. Niumbie moyo wa imani. Niumbie moyo wa imani. Niumbie moyo wa imani. Kwa imani tutaruka juu. Kwa imani tutapaa kama tai. Kwa imani tutaona matendo ya ajabu. Omba, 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 omba. Ambia Baba, leo vunja roho ya woga, roho ya mashaka, roho ya kutokuona ya kwamba uko, roho ya kuona mawimbi, roho ya kuona upepo, mahali hakuna upepo. Niombie nguvu Baba. Haleluya. Imani, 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 imani. Kwa imani mambo yangu yanatendeka. Kwa imani nguvu zinaniingia. Kwa imani vipawa vya kiroho vitatembea ndani yangu. Kwa imani ndipo tutampendeza Mungu. Kwa imani ndipo tutampendeza Mungu. Omba, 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 omba. Ora baraba shakara barabara baraba santa. Omba, omba. Omba sasa, omba sasa. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, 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 hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Yes, twende pamoja. Come on. When we walk with the Lord in the light of His word, what a glory shed on our way. Well, He with His good will, He abides with us still, and we go with trust and obey. Trust and obey. There's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. When there's not the sorrow we share, but only His most grateful Hallelujah. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Come on. By faith. Come on. Talk to Him by faith. Glory to Jesus. Come on. Talk to Him by faith. Things are happening. Glory. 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 Oh, trust and obey. For there's no other way to be happy. Jesus, but to trust and obey. Come on. Oh, hallelujah. Come on. Glory. Glory. Oh, hallelujah. Talk to Him. By faith, things happening. By faith, things happening.
My faith is happening. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh, trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. One more time. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Right now, I arise in the spirit of faith. I command the uncommandable things. I control the uncontrollable things. I speak to the things which I've refused to hear. Right now, by the anointing of God upon my life and by the power of the Holy Spirit, I declare and I decree that your woes have been taken care of. The Lord Jehovah, master of all things, is dealing with your issues, surprising you with powerful testimonies. By faith, I speak to your life. Na nena na familia yako, na nena na nyumba yako, na nena na kazi yako, na nena na biashara yako, na nena na moyo wako. Na nena na vile unavyochikia machungu saizi. Na nena na magonjwa yaliyo ndani ya mwili wako. Na nena na maumivu nao yaisi. Potea. Mnatangaza mabadiliko kwa yale yote nimeyataja. Pana roho ya imani inayombika juu yako. Pana roho ya imani inayombika juu yako. Utembee juu ya yale ambayo yaliyokutesa. Natangaza kwa jina la Yesu. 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 Pawe na mabadiliko. Pawe na hali ya kipekee. Pawe na hali ya kipekee. Pawe na hali ya kipekee. Usiku ya leo. Oh haleluya. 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 Oh, hallelujah. Sifa kwa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Sifa kwa Mungu. Sifa kwa Mungu. Kwa imani pokea sasa. Kwa imani upokee sasa. Oh, kwa imani upokee sasa. Kwa imani upokee sasa. Kwa imani upokee sasa. Oh, kwa imani upokee sasa. Oh, kwa imani upokee sasa. Oh, hallelujah. Oh, usiku wa neema. Oh, usiku wa neema. Usiku wa neema. Waliovunjika moyo, pateni nguvu sasa. Pateni nguvu sasa. Waliovunjika moyo, mbele nina enelea. Hallelujah. Pokea nguvu sasa. Pokea nguvu sasa. Miujiza yaanze kutendeka. Miujiza yaanze kutendeka kwako sasa. Miujiza yaanze kutendeka kwako sasa. Miujiza yaanze kutendeka sasa. Pokea kwa imani. Mbele nina endelea. Ninazidi kutembea. Mambiu yasikie. E Bwana nipandishe. Mbele nina endelea. Nina zidim.
meu Jesus é forte. O seco a meu Jesus, o seco a nema, o seco a nema, o seco a ponhate. Oh, o menino é vai mani, nem se mabe, nem pandemi, nem vai o tempo. Aleluia. E para o Ninue, vai mani, nem se mame, nem pandemi, nem vai o tempo. E para o Nipanixê. Aleluia! Se for com a comum, se for com a comum, por que a mudita vaca? Por que a mudita? Porque a muujiza wako kwa imani. Porque a nguvu za Mungu kwa imani. Acha mambo yako yabadilike kwa imani. Patakuwa na mabadiliko. Barua za mashitaka zipasuliwe. Barua za mashitaka zinaruliwe. Mahali ambapo ulikuwa unashuka, uanze kupanda. Kwa sababu imani inakunyanyua. Kwa imani inakunyanyua. Kwa imani inakunyanyua. Haleluya. Roba karabashaka. Bakarabarabashaka. Bakarabarabashaka. Oh, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana uniinue, yote yaliyokuwa yamekataa kutembea na yasukuma kwa imani. Yote yaliyokuwa yamekwama na yasukuma kwa imani. Pesa zako zilizokuwa zimekwama, twaziachilisha kwa imani. Kila kazi iliyokuwa imekataa kufunguliwa, twaiachilisha kwa imani. Tenda zilizokuwa zimekataa, twazifungua kwa imani. Imani inaruka tu, imani inaruka tu. Vitu vilivyokuwa vimekataa, relationship zilizokuwa zimekataa, vipao vilivyokuwa vimekataa kutumika, imani inavifungua. Ya, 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 ya. Ya bakara baraba sandara banda. Sifa kwako mama. Sifa kwako mama. Pokea muujiza wako. Mbingu zikuinue tena. Mbingu zikutendee tena. Mbingu zikutendee tena. Kwa imani Bwana kuonekanie. Bwana Mungu atende jambo kwako. Imani ikuinue. Imani ikuinue. Kwa imani uinuke tena. Oh, inue. Kwa imani. Nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. E Bwana uniinue. Kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana nipandishe. Oh, I declare and I decree, the devil tonight, the blood of Jesus Christ is against you. Satan, tonight, the blood of Jesus Christ is against you. Leave the children of God, leave their families, leave their homes, leave their offices, leave their businesses, leave their marriages, leave their families. Fire, fire, fire that transforms. Reach wherever you are. By faith, receive your miracle. By faith, receive your healing. By faith, receive your transformation. By faith, receive your deliverance. By faith, receive your promotion. By faith, receive your peace. By faith, receive, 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 receive. Embora o menino é, vai mani, nem se nome, nem pandemi, nem maioti. Embora o nem pandemi. Rai broicada, broica baixa. Rai cabroca e a hallelujah, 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 hallelujah. Surely, goodness,
and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now. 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 Be with us now and forevermore. Hallelujah. May your miracle manifest. May the miracle of your life be downloaded tonight by faith. May you touch it. May you see it. May you live it. For we don't walk by sight. We don't walk by sight, but we walk by faith. May faith bring it into completion. May you receive it tonight in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Tomorrow as we meet exactly at 5, you will be having a beautiful testimony tonight. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. My friend can tell us, I know he's watching. He can remember the day the Lord spoke at around midnight, past some minute, 15 minutes past midnight, about somebody who was preaching in Acacia. And the Lord said, right now I'm giving somebody a tender in this Acacia. And when we went for a break at 1, the person came to us and he said, you cannot believe it. He opened his phone. He has been called from America. He applied for a certain thing. And he has been called from America. And he has been given the tender. It was worth millions. Hello, I say worth millions of Kenya shillings. And he was given that tender. Am I talking to somebody? May the Lord perform your miracle in the night. For that is his will, in Jesus' name. And then we will meet tomorrow exactly at 5. You will come back jumping, shouting, and rejoicing. For that is the will of God. God bless you. I love you, my family. I love you, my people. May the Lord God I serve keep on surprising you. For you are the right and the best gift that God can ever give me. You are such a wonderful family. You are a beautiful family. And I'm proud of you. May the Lord bless you. You are such a powerful gift in my life. God bless you.